Maudhui TV, ukumbusho kwa wote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ni fakhri kubwa sisi kuwa hapa, si kwa ajili ya siasa wala kwa ajili ya mambo ya kidunia. Tuko hapa kwa ajili ya wazee wetu ambao wamelala karibu na sisi, na hili ni jambo kubwa mno, na haya ni mapenzi makubwa sana, si tu kwa kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu alolala hapa pale ni ahlu baiti rasulillah, lakini pia ni mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Sayyidina Ali karramallahu wajha alimuona mtu akimtizama, akasema wallahi innahu la yuhibbuni. Akasema ule mtu, naapa kwa Mwenyezi Mungu, ananipenda. Waliokuwa karibu na Sayyidina Ali wakamgeukia wakamtizama, faqalu, wakasema kumuuliza Sayyidina Ali, wama allamaka annahu yuhibbuka, jambo gani limekufanya wewe ukajua na ukasema kwamba ule mtu anakufanya nini, anakupenda? Nataka usikize vizuri hapa, kuna pointi ya muhimu nayotaka mimi. Sayyidina Ali akawaambia maneno haya, akasema lianni, kwa sababu mimi uhibbuhu, mimi nampenda. Allahumma salli sallim alayhi. Allahumma salli sallim alayhi. Sayyid Uthman bin Sharif Muhanna al-Ahdari. Usalieni Mtume. Kwa Sayyidina Ali alipoulizwa alama gani imekufanya kwamba useme ule mtu anakupenda, akasema lianni uhibbu, kwa sababu mimi nafanya nini, nampenda. Kwa sababu wewe wampenda, ndio maana umesema yeye anafanya nini, anakupenda. Akasema naam, sadaqa rasulullah, Mtume amesema ukweli aliposema hivi, al-arwahu junudun mujannada. Hizi roho hizi, roho yangu, roho yako wewe, junudun, ni kama jeshi mujannada, lililoandaliwa, limesimama, nataka kwenda kwenye vita. Maana likiambiwa tangulia, hakuna anayerudi wapi, linakwenda likiangalia adui, linakuwa limeshikana mguu kwa mguu, ndio? Sasa Mtume alisema maneno haya. Sasa Sayyidina Ali anawapa kipimo na kiasi kilichomfanya yeye aseme yule mtu anafanya nini, ananipenda. Mashaallah. Nitakurudisha mambo. Na hiyo pia. Fadaka ya Sharif. Tumsalini Mtume. Basi Mtume Sayyidina Ali wakati anatoa kiasi alisema, Mtume anasema al-arwahu junudun mujannada, hizi roho hizi ni kama jeshi lililoandaliwa kwa ajili ya vita. Fama taarafa minha iktalafa, zile ambazo zimejuana, zile ambazo zimejuana, iktalafa, huwa zinazoeana kwa haraka. Ndio leo utaona mfano, unaweza ukaenda ukakutana na mtu hamjawahi kuonana, lakini mkazoeana kwa haraka, mkapendana, kwa sababu al-arwahu junudun mujannada fama taarafa minha iktalafa, zile ambazo zimejuana. Na huwa zinajuana vipi?
Rudi kwenye Qur'ani. Sisi tukilala hizi roho zetu na roho za walokufa huwa zikikutana huko katika alamul arwah, huzungumza, zikakaa, zikacheka, zikafanyaje, na hukutana na roho zingine za watu waliokuwa hai. Sasa fama taarafa minha ikhtalafa wama tanakara minha ikhtalafa, na zile ambazo zilikutana lakini hazikupendana, hazikushikana, ikhtalafa, huwa zinakhtilafiana. Sasa Sayyidina Ali alipomwona yule mtu akasema, innahu la yuhibbuni, analipenda. Kwa nini? Kwa sababu na mimi nafanyaje? Nampenda. Tumefahamiana? Kwa sababu zile roho zao tayari zimefanyaje? Zimejuana, thumma talafa, kisha zikazoeana. Ndio maana akasema maneno yale. Kwa nini nimesema kisa hiki na hadithi hii? Msalini mtu hii ya Kenya Tanzania niachie mimi. Usiponipa hiyo. Naam. Wacha nikamuulize kabisa. Mimi natosha. Jamani, sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Furahini wanafunzi. Huyo ni mtoto wetu. Yuko mahali pake kwa baba na mama leo. Kwa hiyo mtulie, msikilize maneno na leo. Kwa hiyo mtulie, msikilize maneno na haya tunayofanya, msiondoke nayo. Haya yetu sisi. Wale mtume. Maana yangu ya kuyaeleza haya na hadithi hii ni pale ambapo sisi masharifu, na tukisema sisi hatumaanishi min jihati al-kibri, lakini ni min jihati al-fakhri, na hii haina ubaya katika Uislamu. Fakhri yetu ni kwamba wasema hivi, nyinyi mnatupenda, nyinyi mnatupenda. Atakayetuuliza sisi, fama allamakum annahum yuhibbunakum, nani ama jambo gani litawafanya mjue kwamba hawa watu waliohudhuria hapa, wanafunzi, walimu na wengineo, kwamba wanawapenda nyinyi masharifu? Sisi tutajibu kama alivyojibu Sayyidina Ali, liannana nuhibbuhum ama nuhibbukum, kwa sababu na sisi tunawapenda. Na kwa kuwa tunawapenda, basi mapenzi haya haishi hapa kwenye hii jalsa, na sisi tuadirike kama masharifu kusema kwamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapenda, na mapenzi hayo ya Mtume, hakuna mapenzi mengine yoyote yaliyoko juu ya mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukiulizwa kwa nini mnasema kwamba hao watu wanapendwa na Mtume, nisikizeni sana hapa, sisi masharifu tunasema nyinyi mnatupenda. Dalili ya kwamba nyinyi mnatupenda, sisi tunasema hivi kwamba sisi twawapenda nyinyi, na tunasema hivi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapenda nyinyi mliohudhuria hapa. Tukiulizwa dalili nini, tutasema Allah nasema sallallahu, kwa sababu nyinyi mwampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumpenda Mtume ni nyinyi kuwapenda ali baiti Rasulillah. Ndio maana mkawa hapa. Haya ni mapenzi makubwa, sisi hatuna la kusema isipokuwa ni kuwaombea dua, na inshallah ikiwa si maisha haya basi maisha yale mengine,
basi mtayaona matunda ya jalsa hii, na twawaahidi mkitoyaona basi mtushike makanzu, mtume jamaa, mlituambia bwana mtayaona, mbona hatujayaona? Na lakini siku hiyo itakuwa hakuna kushikana makanzu, itakuwa ni raha, kwa sababu tutakuwa na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi sina mengi ya kusema, nishukuru kukaribishwa na ndugu yangu, na yeye ameeleza mazuri, akawaahidi kwamba jamaa hamtotoka patupu, na mimi nasisitiza pale pale, jamani, hatutotoka patupu, tutapata mapenzi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu al-arwahu junudun mujannada. Wassalamu alaikum. Alwi TV, kumbusho kwa wote.